Yaani hapa karibu ni waibisi. Kuna dada aliingia kwa live yako akaniuliza dada Suzi. Saa zile huko na mume wako kwenye mapenzi katikati unasikia mpaka kukojoa. Unajua kuna kukojoa ile ya kutoa sperm. Kuna kukojoa kukojoa. Sasa hizi vitu mbili kama mwanaume wako unajua baba ameingia yupo katikati ya mapenzi. Hamna vile utamsukume titoka nikojoe. Achilia mtoto wa kiki. Kinachosababisha pale ni wewe ukue msafi. Na ukiwa msafi make sure umetengeneza mazingira yako. Kozi hayo maji ukiachia yasipite kwenda kwa mattress. Na raha ya mwanamke ni kuachia mkojo, kojoa mtoto wa kike. Wanaume nataka mkuwe waelewa hapa. Mwanamke hata kujiachia tu kukojoa kwenye kitanda ni jambo la kawaida tu. Sasa kukojoa kwenye mapenzi yani hapo wewe ndio umefanya, amefanya hiyo kazi. Jiachie hiyo raha ndio raha ya chumbani. Kozi hamna kitu kibaya kama vile mwanaume amefika kwa ubabu, amefika katikati ya climax. Halafu utamsukume kutoka nikojoe hapo ndipo naye.